huyu kitandawili alikuja akaambia Waturkana tushike barabara ya kwenda Canaan, na kufika katika mto Jordan akasema imekuwa na mamba, tukawacho tumesimama hapo tukingoja yeye atoe mamba. Kumbe alipanda ndege na akaingia ndani ya Canaan, akatuacha tukingoja mamba itolewe. Na ndio sababu unaona alikula handshake peke yake, maprojekti yote akapeleka kwake, akasahau kuwa Waturkana walibaki pale kando ya mto na hawakupata faida yoyote. Na mimi naambia nyinyi Waturkana, siasa ni faida. Siasa ni nini? Kama tu kupata kwa Raila faida, sisi leo tunataka faida yetu katika serikali ya William Samoe Ruto. Na hiyo faida tutapata. Hiyo faida tutapata kwa sababu viongozi wenyu kuanzia mimi tumesema yeye ndio atakuwa rais mwaka ambao utakuja. Na ndio sababu ujue maneno yetu itakuwa katika meza yake ya serikali yake. Mujue maneno yake itakuwa katika meza hiyo. Ameniweka katika ofisi yake kusimamia presidential campaign. Kwa sababu ni watajiri wachache ambao wametajirikia serikali yetu sisi tukiwa maskini, ndio wanajipanga vile wataendelea kutajirika.